kulingana na pahali tumejengewa kichinjio yetu juu ilikuwa imetolewa 5 acres na pahali tuko tungeomba watu wekee perimeter wall. Sisi hatubisani na wao na hiyo uwanja ya chini. Waleta hiyo stadium wanataka, hata itakuwa kubwa zaidi ya hiyo stadium walisema ya Nakuru. Maana hiyo stadium ya Nakuru hata iko kwa 23 acres. Na hii acres iko hapa ni side karibu 40 something. Kwa hivyo watu consider kama public, juu hii kichijio ni ya public. Sio atini yetu tu peke yetu. Na huwa inasafu Naivasha more than 10,000 people. Sababu hoteli zote ambaye zimesigiria hapa Naivasha huwa sinatoa huduma ya nyama hapa. Tuna supply mpaka hapa prison. Wasa mimi ni supplier. Na NYS, wakati kazi imetokea, bado sisi yote tunachijia hapa na tunapeleka hiyo nyama. Hii kichijio sio kichijio peke yake, bado ina, ni kama institute. Juu kuna wanafunzi huwa wanaletwa hapa. Wanatoka General Hospital, wanakuja kusomea mambo yao hapa.